Ndiri mwana, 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 ndiri mwana,
kama alizungumza mtaalamu mmoja kondo ya mwezi mmoja jambo hili bado siku kwa kondo la siku bado bado kwamba aliwasili kuna muda alisemaje dali sana tumalimena tuusa kanda jele kuja kuja kutembea ni mara amen jina Yesu Kristo kwanza ni siku ukaa lazima mmoja bibi ndiyo ka lesbolete kidogo na watu jina Yesu Kristo amen amen Ine wandao tuzu mani bwere mo pere wera ko ne. Nasiwa so funzi. Masa banga. Bari maya ko bio. Bari maya ya ko zaje. Na jomba. Ano nawa. Agot. Ale mafora ko mari ko ju mira ko. Ale bari ka dispuni ina ya ke. Ya plan ni ya. Eh. Ale. Ya, ya, ya. Ora. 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 Ya,